Wakristo wapendwa, ningependa niwasalimie katika jina la Yesu Kristo. Tulie ni mwema na ni mwaminifu, imempendeza Bwana kulinda, kuhifadhi, kushikilia na kutia mioyo yetu nguvu. Leo ni siku nyingine tena ambapo Bwana ametupa nafasi ya kusikiliza neno lake tangu tulipofungua makanisa kuanzia sadi, na tunashukuru Mungu kwa sababu amezidi kuaminika. Ningependa tuombe ili tuweze kusikiza neno. Tutabarikiwa. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba ya kwamba ikupendeze kutubariki katika neno lako. Tunapolisoma Mika 6 mstari wa 8, nena nasi, uinue, utie mioyo yetu nguvu, na utushikilie, uhifadhi sisi katika pendo lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Ningependa kulisoma neno lake Mungu katika kitabu cha Mika 6 mstari wa 8. Mika 6 mstari wa 8, na Biblia inasema, He has shown you, O mortal, what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. Nirudie tena, He has shown you, O mortal, what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. Asubuhi ya leo ningependa kwa kifupi sana nikazungumze habari ya matarajio ya Bwana kwako, ama tuseme God's requirement for man, mambo ambayo Mungu anatarajia mwanadamu yatende, God's requirement for men. Na ningependa kukumbusha kwamba Mika alikuwa ni mmoja wa wale ambao ni manabii ambao tunawaita minor prophets, na alikuwa amepewa huduma kuhudumu katika Israeli walipokuwa katika mgawanyiko. Na utaona kwamba nyakati zake Mika amekuwa na nafasi ambao ni ya kuwatia Wakristo na ama watu nguvu, ama kuwaelekeza katika hali ya kumcha Mungu na kumpenda. Na muda ukafika na Israeli wakawa kwamba wamepotoka, wameenda kombo, na ikawa kwamba wao wenyewe mawazo yao yanafuata vile ambavyo wanafikiria na kupenda. Lakini kuna yale ambao Bwana alikuwa anatarajia, ama Mungu alikuwa anatarajia ayaone kutoka kwa Israeli. Hata kama wako katika exile, alikuwa anahitaji kuona mambo fulani wa fulani katika maisha yao ili aweze kutembea pamoja na wao. Na maneno haya ndio ambayo Mika amezungumza na akazungumza na wana wa Israeli. Na Mungu alikuwa na case against Israel. Alikuwa naweka kesi yake zidi ya Israeli, kuambia kwamba mimi natarajia mwe hivi lakini mko hivi. Lakini katika mstari wake wa 8 anamalizia kuwakumbusha ya kwamba mstari wa 8 anakumbusha vile ambavyo Bwana anatarajia. Hapo mbele walidhani kwamba watatoa sadaka, wafanye offerings na zingine ambazo zitamfurahisha Mungu lakini waishi kombo. Lakini Mungu anakumbusha kwamba sio sadaka za muhimu na offerings za muhimu, kile ambacho ni cha muhimu ni kuishi vile ambavyo Mungu anatarajia. Na Mika ametaja mambo matatu ambayo Bwana anatarajia Waisraeli wakae. Hata leo Mungu anatarajia tuishi hivyo katika mambo yale. Na hayo mambo matatu ni haya ambayo ameyataja katika mstari huu ambao ni 8. Na anasema to act justly, to love mercy, and to walk humbly with your God. Jambo la kwanza ambalo Bwana anatarajia, matarajio yake Bwana kwako ni wewe na mimi tuwe ni watu ambao wanapenda haki, watu ambao wanapenda haki, acting justly. Haki ni nini? Haki ni kuamua kutenda wema. Ukiona ukisema bila utana ya kwamba kuna mambo ambayo yanaadamana na kutenda haki. Ya kwanza ni kuamua kutenda wema, jambo la pili ni kupenda justice, kupenda haki ama kufuata haki, seeking their justice. Ya tatu ni kushikilia ama kusimamia wale ambao wamefinywa, wale ambao wamefinyiliwa, kusimama, defending the oppressed. Na hiyo nyingine ya muhimu sana, it is taking up the cause of the fatherless, kuangalia wale ambao hawana mababa zao. Na pia it's pleading for the widow's case, kuangalia wale wajane ambao wameinama na wamehimizwa. Na utaona uone ya kwamba Mika anakumbusha watu hawa kwamba Mungu anatarajia kitu ambacho tunahitaji kutenda katika maisha yetu ni kupenda haki. Wakristo, ningependa niwakumbushe ya kwamba hata leo Bwana anaangalia mimi na wewe tuwe ni watu ambao ni wenye haki, na wapende watu ambao wanapenda haki, watu ambao wanapenda kutenda wema. Ninapoishi katika maisha leo, nijifundishe mimi na wewe pia kutenda haki kwa watu wote, kutenda haki katika moyo wako, kutenda haki katika mambo ambayo yanahitaji katika uhusiano wako na Mungu, doing right katika uhusiano wako na Mungu, doing right katika uhusiano wako na watu wale wengine, doing right hata katika nchi yetu na serikali yetu. Ni vyema kama Mkristo kupenda kutenda haki. Mungu atapendezwa sana unapotenda haki kuliko sadaka na zingine ambazo utafanya. Jambo la pili ambalo Mika anawaambia watu hawa ni ya kwamba wao ni watu ambao wanapenda moyo wa rehema, watu ambao wanapenda rehema. Rehema ni nini? It is loving mercy, kupenda kuwa na moyo ambao ni wa huruma. Ukiangalia utaona ya kwamba hapo beleni walikuwa wanatoa sadaka, lakini upande ule mwingine walikuwa wanafanya mababu ni kombo, walikuwa wanafanya mambo ambayo si ya kurehemu watu, mambo ambayo si ya mercy. Wanafinyiria watu, wanatesa watu, na wanafanya mambo ambayo haistahiliwi. Na Mungu anawakumbusha watu haya kwamba Mungu anatarajia kwa wanadamu kwamba mimi na wewe tu watu ambao ni wenye kupenda rehema, kuwa na moyo wa rehema. Na ni vyema nikumbushe ya kwamba ni kwa rehema zake Mungu sisi tuko. Kwa hiyo mimi na wewe tunafaa kuvaa hiyo nguo ambayo ni ya rehema, kuhurumia watu wale wengine, watu ambao wanahitaji rehema zetu. Tunahurumia any situation ambayo inakuja katika maisha yako, inahitaji uoneshane rehema, inafaa kuwa hivyo katika maisha yako ili uweze kubarikiwa. Jambo la tatu
ambalo Mika anasema ni ya kwamba it is walking in humility, ni kutembea katika moyo wa unyenyekevu. Na ndivyo maana nikukumbusha ya kwamba mara nyingi katika mioyo yetu na hata Waisraeli hawa mioyo yao ilijawa na kiburi. Wanaona kwamba wako na haya na yale mengine wameachivi na zile zingine, na hata wanasahau ya kwamba Bwana anaangalia moyo ili aone kwamba wewe umevalia moyo ambao ni wa huruma, moyo ambao ni wa unyenyekevu, ambao ni wa humility. Na ningependa nikukumbusha ya kwamba Bwana anapendezwa sana na watu ambao wananyenyekea. Maana Biblia inasema kwamba nyenyekeeni mbele zake Mungu naye atafanya nini? Naye ataweza kuwainua. Ni vyema ya kwamba Mungu anaangalia watu ambao wananyenyekea. Naposoma Biblia mara nyingine nikumbusha ya kwamba God loves the contrite and lowly spirit. Mungu anapenda hiyo roho ambayo imebodeka, roho ambayo imenyenyekea. He revives hiyo roho, anaitia moyo, anairevive, anaiamsha hiyo roho ambayo imebodeka na ambayo imenyenyekea kwake. Kwa hivyo ni vyema katika maisha yako na maisha yangu tuvae pia hiyo nguo ambayo ni ya unyenyekevu. Tutembee kwa unyenyekevu ili tuweze kubarikiwa. Haya mambo matatu Mungu anawaambia Israeli, hayo ndio yanampendeza sana kuliko sadaka na mengine ambayo watayafanya. Jambo la kwanza ni kutenda wema ama kutenda doing right, kutenda haki. Jambo la pili kupenda moyo wa rehema, na jambo la tatu ni kutembea kwa moyo ambao ni unyenyekevu. Ni vyema ujiulize katika maisha yako, umekuwa ni Mkristo wa namna gani? Je, unapenda kutenda what is right? Je, unapenda ambao uko na moyo ambao ni wa rehema, ama wewe ni Mkristo ambaye unapenda kunyenyekea? Watu ambao hawanyenyekei ni watu ambao ni wenye kiburi. Bwana saidie moyo wako na roho yako ili tuweze kutembea kama vile ambavyo Bwana anaweza kutarajia katika maisha yetu. Tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuombea roho zetu kwamba utasaidia Baba wa mbinguni kuwa ni watu ambao ni wenye haki, watu ambao wanapenda rehema, na pia watu ambao wako na moyo ambao ni wa unyenyekevu. Mara unapotembea kutuangalia na kuona kwamba tuko na moyo wa kiburi, Baba, hatuna moyo wa kujali wengine na hatupendi haki, Bwana utusamehe na utuinue, utubadilishie mawazo na mioyo, tuwe na roho jema, tuumbie ndani yetu moyo safi na roho safi ambao ni yenye kunyenyekea ili tuweze kupendeza. Hata leo tuinue na utubariki katika jina la Yesu tunaomba na atakushukuru. Amen. Bwana aweze kubariki sana.